Wasikilizaji, wapendwa wasikilizaji, kuna huduma fulani inaitwa Inua Dada Scout Ministry. Hiyo ni huduma ingine hatari sana. Imeangusha watumishi wa Mungu. Imeangusha hata mfalme Davidi huko kwa neno la Mungu. Na hiyo roho tunafaa tuikatae. Ama unaje? Yani unapata mpendwa ameingia. Yani ni mtumishi wa Mungu. Anaweza kuwa kwa present worship, anaweza kuwa kwa ni mhudumu anahubiri. Lakini upako zinashuka. Upako unajiuliza hiyo ni upako gani? Lakini mahali amelemewa ni kuinua skati ya wadada. Na hiyo ni roho mbaya ya usherati. Na Mungu anasema washerati hawaingii mbinguni. Ni wakati ya kumlilia Mungu kutubu. Wewe msichana, wacha tabia mbaya. Uko kanisani, unaona mtumishi amefanya kitu sio ya kweli, anakuita na unakubali kuanguka naye. Mungu kuna siku atatuambia tutoe hesabu. Ni wakati ya kulilia Mungu. Kubali hiyo ni weakness uko naye. Usikubali dada kufinywa finywa kila wakati na wandugu ambapo wanaendelesha huduma ya Inua Dada Scout Ministry International. Ni wakati wa uamsho. Ni wakati wa uvuvio wapendwa. Amkeni kwa maombi. Wewe ni ndugu mzuri. Na pia kuna wadada wako hapa. Mungu anakupenda. Ni wakati ya kumlilia Mungu na kutubu. Kama wewe ni mmoja ya wapo ambapo Mungu amefanya nyongea na wewe, rudilia Mungu. Omba hiyo maombi nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Mimi ni mwenye dhambi. Nimeangusha wadada wengi. Siku ya leo nimetubu. Nisaidie. Nisikose ufalme wa mbinguni kwa sababu ya roho ya ukahaba. Katika jina la Yesu, kwa kinywa changu na kwa moyo wangu, kwa mdomo yangu, nimeamini na kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Alikufa msalabani, akazikwa, siku ya tatu alifufuka toka wafu. Asante Bwana Yesu kwa kunipokea, kwa kunipenda na kunirejesha. Niondolee roho ya kuinua dada Scout katika jina la Yesu. Amina, amina. Kama umeomba hiyo maombi, ujue Mungu anakupenda na umeitikia wito ya kutumika na Mungu sasa bila roho ya ukahaba kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuonekanie. Endelea kusoma neno la Mungu. Napenda maombi maana Mungu anakupenda kwa jina la Yesu. Amina.